بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، بعدكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكيا رحمنا ما نزمشك ونمتم ويت محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa letu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi na atuepushie kila la shari. Na wale ambao kwamba ni sababu ya kukusanyika katika kipindi kama hichi, ndugu zetu wa London Darsa, Mwenyezi Mungu awape mazuri, awape mema, awaondoshe mabaya, awaondoshe fitna, hasadi, bughdhi, chuki, kila aina ya maradhi na maradhi mabaya ya maasi, ya Mwenyezi Mungu awaondolee. Na sisi wenye kutoa na wenye kusikiliza, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki, Mwenyezi Mungu awaondozee dhiki zao. Wenye haja, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhitimishana. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusalihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na walokufa, Mwenyezi Mungu atawarahamu, na sisi kifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Amin, amin, amin. Darasa la leo, watanisamehe sana mama zangu, ukhti zangu, binti zangu, kwa sababu tutataka tuzungumzie ni sifa gani za mwanamke ni mbaya kwa mwanamke. Katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بعض المفسرين واتوambia ربنا آتنا في الدنيا حسنة معناك اي مولا توبي katika dunia hasana, wakatuambia maana ya hasana duniani ni kupata mke mwema. Almar'atu salihah, mke anayeswalihi kuolewa, mke anayeswalihi kuishi naye, mke anayeswalihi kukuzalia watoto. Wa fil akhirati hasana, ni pepo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah min zawjatin salihah. Mu'min hajapata faida ya jambo, yani hakuna kitu waweza kusema wewe umefaidika nacho baada kuwa wewe muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu, baada ukapata kumcha Mwenyezi Mungu na kumuogopa Mwenyezi Mungu na kufanya ibada zote zitakiwazo, kama kupata opportunity ya kuwa na mke aliyokuwa mwema. Zauja as-saliha, mke anayeswalihi kuwa mke. Akisha kaelezea zile specification ambazo kwamba ni muhimu za kumfanya mke awe ni mwema, akatuambia mastafada almu'minu ba'da taqwa Allah min zawjatin salihah. In amaraha, akimuamrisha ule mume kwa jambo lolote ambalo kwamba latakiwa kufanywa, ata'athu, yule mke humtii mume katika lile jambo. Wa in nadhara ilaiha, na akimtazama mume, anapomtazama mkewe, sarathu, hufurahi, hupata peace of mind, huondokewa na stresi, huondokewa na dhiki, huondokewa na majanga, huondokewa na fadhaa, huondokewa na hofu, huondokewa na kibabaiko. Wa in ghaba anha, na anaposafiri, anapotoka nyumbani, hafidhathu fi maliha wa fi nafsiha, humhifadhi ule mke, humhifadhi mume kwenye nafsi yake na kwenye mali, yani haendi kinyume na matako ya Mwenyezi Mungu, na mali hayafuji, hawi mfujifu. Hizi ni baadhi ya sifa zilizotajwa katika kuonesha almar'atu salihah. Lakini wanazuoni katika kufuatilia
ni sifa gani mbaya ambazo kwamba kwa mwanamke za muharibia na hafai mwanamke kama huyo kuwa mke, hafai mwanamke kama huyo kuwa mama. Na haya maelezo tumependa kuyaelezea, lengo na madhumuni si kuwatia ila nyinyi wanawake, lakini ni kuwatanabahisha kuwa ikiwa kuna mmoja, manake nyinyi ndio mama zetu, nyinyi ndio wake zetu, nyinyi ndio mabinti zetu, nyinyi ndio maukhti zetu, madada zetu na masista zetu, na hatuwezi kuishi bila ya nyinyi. Kwa hiyo ni sifa gani humfanya mwanamke asiwe ni kivutio kwa mwanamume, au asiwe ni kipumbazi na kiliwazi kwa mwanamume? Maana saa nyingine mwanamume huwa huishi na mwanamke kwa kuvumilia, sio kwa kujivunia. Yatakiwa wewe mkeo uwe siku zote mume wako ajivunia kuwa na wewe, havumilii kuwa na wewe. Ingawa pia kuna usifa ambazo kwamba zawahusu wanaume, hawatakiwi wawe nazo. Pia utakuta kuna wanaume wengi hawawezi kumuuliza swala kama hili mkewe: je, mke wangu wajivunia kuwa na mimi au wavumilia kuwa na mimi? Maana ni wake wengi majumbani wavumilia tu kuwa na wake na waume zao, lakini hawajivunii, hawezi kujiproud, hawezi kujifakhiri, hawezi kujizatiti kwamba mimi mume wangu ni fulani, na naona raha kuishi na mume wangu, maisha ninaoishi na mume wangu hayanipi yana raha. La, hawezi kujizatiti kwa hilo, hawezi kujifakhiri na kujiproud kwa jambo kama hilo. Lakini leo tuangalie upande huu wa mwanamke, sifa gani mbaya za mwanamke ambazo kwamba zamharibia ule unutha kuwa yeye ni mke, sio mar'a, sio mwanamke tu, ni ana ile unutha ya kuwa ni kivutio kwa mwanamume, ni pumbazi, ni vazi, ni stara, ni tulizo, kama alivyokuwa na Khadija kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikiwa alipokuwa na Khadija, akipata jambo lolote ayua mimi nikirudi nyumbani bas nitapata faraja kwa mke nilonao. Haikutokea katika maisha ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na maisha ya na Khadija kukwaruzana, si kwa maneno, hata si kwa mawazo, hata si kwa fikra, bal kila likimpata jambo akiyakuwa na Khadija, na Khadija akimtuliza, na Khadija akimpumbaza, na Khadija akimliwaza radhiallahu anha wa ardhaha. Tutamani wanawake waisome sera ya huyu nana, namna gani alivyokuwa kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Khadija amefariki, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekuya Maka na baadhi ya wake zake, akawata kuketi na wake zake, akaweka kambi karibu ya kaburi ya na Khadija. Aona mimi kuketi na huyu aliyokuwa ni yuko ndani ya kaburi, bado mimi napata pumbao kuliko kuketi na huyu aliyokuwa, hawa waliokuwa bado wako hai. Mambo gani alikimfanyia na Khadija mpaka na Aisha radhiallahu anha wa ardhaha akinena: maghirtu li ahadin, sikuwahi kufanya wivu kumfanyia mwanamke mwingine yoyote. Maghirtu li Khadija, namna wivu nilokuwa nikimfanyia na Khadija, ghaira anni, isokuwa mimi, lam udrikuha, sikumuwahi. Khadija amekufa na Khadija amefariki, na Aisha bado ni nyaka, hayafika hata nyaka tisia, ni kijana mtoto, ni kijana mdogo, hata hayaposwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa na vivu na Khadija likuthrati dhikriha min rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa ule wingi wa kutajwa na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila jambo Mtume: Khadija, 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 Khadija. Mpaka na Aisha safari moja akamwambia: huati wewe kumtaja huyo kizere? Laqad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa badali njema kushinda yeye. Mimi binti bado mchanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema: la wallah, ma abdalani Allahu khairan minha, la, haijatokea, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hajanipa replacement yake. Laqad kanat, alikuwa kadhaa, wa atatni hina ma haramani an-nas, alinipa mali yake wakati watu wamenkataa kunisaidia. Wa satni, alinipumbaza mimi wakati walipokuwa watu wakinikera. Alinikusanya mimi wakati watu walikuwa wamenikimbia. Alini
tuliza mimi wakati watu wakiwa wamenikorofisha. Kanat wakanat wakanat mpaka nana Aisha nena nikatamani anyamae, sura namna alivyokuwa endelea kumsifu nana Khadija. Vipi asimsifu nana Khadija? Naye ni ule nana Khadija alikuwa akitoka alojitolea yeye na nafsi yake na mali yake yote, hakujali mbele ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mpaka akabashiriwa pepo na nyumba ya peponi, na yeye bado uko hai, akaitewa salamu kutoka mana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja Jibril akamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija hoyo yuaja na chakula, akija mtolee salamu kutoka kwangu na mpe salamu kwamba zatoka kwa assalam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie Mwenyezi Mungu amwambia amemjengea nyumba peponi, la sahaba wala taaba, hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna stress. Hiyo nyumba hasa amejengewa Khadija kwa yale mambo alikuwa akimfanyia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamwambia, atani Jibril anifan, amenijia Jibril muda mchache akanielezea kuwa wewe waja, na akwambia Mwenyezi Mungu akupa salamu akusalimia, na yeye Jibril akusalimia akwambia Mwenyezi Mungu amekujengea nyumba peponi, haina shida, haina tabu. Na na Khadija akajibu, Allahu salam wa minhu salam wa ilayhi yaudu salam wa ala Jibril salam. Huyu ndiye na Khadija ambaye kwamba sifa muamala mwema ndio ulomfanya akawa na Khadija. Mbao leo mtu zingine ukimwambia muite binti yako Khadija ukwambia majina ya kizamani, lakini wallahi wanawake wote siku hiyo watatamani wangekuwa lao wangekuwa wamemfuata Khadija. Ni muhimu wanawake wetu wasome sera ya nana Khadija. Kwa hiyo kuna baadhi ya sifa mwanamke hatakiwi awe nazo, ni ila kwa mwanamke, ni aibu kwa mwanamke, ni mbaya kwa mwanamke, ni tatizo kwa mwanamke, ni uovu kwa mwanamke. Na lengo la kutaya ni kunasihiana na kutahadharishana, ni kupeana nasaha na kutahadharishana kabla ya mtu mwanamke atuke aingie afike apatikane na moja katika sifa mbaya kama hizi. Kwa hiyo ikasababisha maisha ya ndoa iwe ni katika viwanja vya vita, maana hakuna sifa utakazo kuzieleza katika hizi utakazo kuzieleza ila husababisha nyumba ibadilike iwe ndio viwanja vya wrestling, viwanja vya boxing. Nasalullah salamata wa afia, na ni sehemu ya vita saa zote, na hakutokuwa hakuna kufaulu wala kupata lile liloambiwa na Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Lengo na madhumuni, tumeumbiwa wake, tumeumbiwa mumeumbiwa waume nyinyi wanawake, ni kila mmoja awe ni namna gani atampa mwendani wake sukun, utulivu. Sio mume akitoka mke ndio hutoa pumzi, na mume akitoka na yeye ndio hutoa pumzi. Kila mmoja huona wakiwa mbali huwa wana raha zaidi kuliko wakiwa pamoja. La, haitakiwi namna hiyo. Yatakiwa huyu akiwa mbali ndio huona dhiki, wakiwa pamoja ndio huona furaha. Kwa hiyo kuna wanawake ambao kwamba wana sifa ambazo kwamba sifa kama hizi ni jahima la yutaku, ni moto hauwezekani, wa ghuswatu la tuhtamal, na ni kisongo ambacho kwamba hakiwezi kusubiriwa, wa shaukatun la takhruj, na ni mwiba ukikudunga hautoki, wa sharkatun taqtul, na mpalio wenye kuua, wa sautan la yakilu wala yamil, na ni kibati ambacho kwamba kikali sana ambacho kwamba hakistahimiliki, hakivumiliki, hakiwezeki, huwezi kukibeba, huwezi kukivumilia. Namna gani tutaweza kuepuka na hizi sifa mbaya? Ni sifa gani hizo? Fanakulu wa billahi tawfiq wa nasta'inu billah, tutazielezea na huku tukitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu atuwafikie insha Allahu Taala. Katika sifa kama hizi, sifa ya kwanza
ni mwanamke kuwa al-annana. Al-annana. Nuni ina shedde ya kwanza. Annana. Annana ni mwanamke ambaye kwamba ana tabia ya kujifanya mgonjwa mgonjwa saa zote. Ta'innu. Hupiga kitunu saa. Ah, una nini? Ah, hapa paniuma. Mara kitwa, mara alsa, mara sijui trumbo, mara sijui basili, mara sijui magoti, mara mgongo. Annana. Ta'innu minal maradhi wal waj'i. Inda kulli tali'atin wa nazila. Akitoka mgonjwa, akirudi mgonjwa, akilala mgonjwa, akiinuka mgonjwa, akila mgonjwa. Na sikuwa ni mgonjwa, yani tabia yake huifanya mgonjwa, lengo na madhumuni tuhawilu istidari al-awatifi bitamarudhi wal-mubalagha. Ataka kuvuta zile hisia na upoe na mapenzi kwa mumewe kwa kujifanyisha mgonjwa, ili mumewe amsikitikie, miskini mke wangu, miskini mke wangu, miskini. Sasa aona ndia ya kufanya mume anisikitikie ni kujifanya mgonjwa saa zote. Mara taipatika hili, mara ipatike lile, mara jibandike hili, mara jibandike lile, kusudi ili mumewe miskini mke wangu asikie vizuri, miskini mke wangu mgonjwa, miskini mke wangu. Hii si tabia na yavutia kwa wanaume. Yatakiwa mwanamke ajikaze, hata kama ni kweli, haswa baadhi ya mawakif. Sio wewe kila siku mumeo akia, au kila siku mumeo akikupigia simu na hili na hili. Ah, leo sikuinuka vizuri, leo sisikii vizuri, leo sijui nina hili, leo alsa haikuni, jana haikunilaza, leo sijui nini haikunifanya kadhaa. Mpaka ule mume imekuwa yuaogopa akitaka kupigia simu mwanzo wa swali istikhara, sijui leo nitaambiwa kitu gani. La. Au illati ta'innu min al-faqri au shiddati al-hal. Au saa zote yeye ni kununa na kununa na kulalamika kwa matatizo ya kimaisha. Ah, nyumba za kukodisha, nyumba mifereji huu haifungiki sawa sawa, mapanya tele, mbu, sijui nini. Saa zote yeye ni kulalamika kuhusu maisha. Wala tasubiru ala almarra. Hasubiri na uzito na utungu fil hayati zaujia, katika maisha ya ndoa. Hajui subra. Hajui kustahamili. Hajui yeye ni kulalamika tu. Jamanini, mama zangu, maukti zangu, madada zangu, mabinti zangu, tutaka tuelewe. Wallahi, shida ya maisha sio shida ya matamanio. Maisha waweza kuyastahimili na waweza kumuomba mwendani wako msaada, lakini shida ya matamanio ni shida ngumu sana. Usijione wewe wapitia shida ya kimaisha, fikiria utaweza kustahimilia shida ya kimapenzi, shida ya matamanio. Shida hii ukiisubiria lakal janna, utapata pepo. Lakini je, waweza kustahimilia shida ya matamanio? Utatoboa wewe. Usijimakini. La yaamanu makara Allah. Usiseme mimi bwana hata nazo fikra hizo. Kuna wanawake husema namna hiyo, lakini ukizungumza naye la kwanza tu, wako wanaume hao, ni kwamba yeye ataka. Kuna wanaume siku hizi, kama kweli kuna wanaume siku hizi, ni kwamba wewe hujui kama kuna kitu chaitwa mwanamume. Lakini wewe wakubali kwamba kuna kitu chaitwa mwanamume, kisha wajifanya ati wewe huna haja ya mwanamume. Usiamini vitimbi vya shetani. Ni vibaya sana vitimbi vya shetani, ni hatari sana vitimbi vya shetani, hatari sana sana sana, tahadhari sana. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwamba wa kwanza ima ni ulalamishi wake kwa maradhi haya na yale, au ulalamishi wake ni kwa maisha. Fahiya turidu azawj mithlu almatar daiman alhutul. Yeye huwa atamani mume kama mume awe kama mvua, siku zote yateremka. Yani yeye aona kuolewa kukosa si maisha haya, taka kuolewa kupata,
mume wake saa zote mume wangu nataka kadhaa shika, mume wangu nataka kadhaa shika, mume wangu natamani kadhaa, haya mume wangu kanunulie kadhaa, mume wangu niletee kadhaa. Hajui kuambiwa hakuna, hajui kuambiwa sina, hajui kuambiwa sijapata. Mwanamume kama huyu, mwanamke kama huyu akiwa na tabia kama hini, yuaudhi katika maisha ya ndoa. Mume hushindwa kumvumilia. Kwa hiyo ukhti yangu, usifundishe tabia ya kulalamikia maradhi saa zote. Usifundishe tabia ya kulalamikia maisha saa zote. Si tabia yenye kuridhi wanaume. Ni tabia yenye kumfanya mwanamume awe ni munafir. Ni mwenye kukimbia. Ni tabia yenye kumfanya mwanamume humlazimisha atanafuru, kuepuka, kukimbia, kuwa haipendi nyumba, afadhali aketi maskani, afadhali aketi msikitini, afadhali aketi safarini kuliko kuya nyumbani aona akija yeye ni mashtaka, ni malalamiko, ni matatizo. La, haitakiwi kuwa na tabia kama hini. Kwa hiyo tabia ya kwanza ni almanana. Tabia ya pili ambayo kwamba haipendezi kwa mwanamke ni almanana. Huyu wa kwanza ni al-annana, wa pili ni al-mannana. Mannana ni yule mwanamke ambaye kwamba yeye tamunnu ala zawjiha bimaliha wa ihsaniha. Humtolea matusi. Wewe siku ya harusi kama si babangu, wewe siku ya harusi kama si kakangu, wewe siku ya harusi kama wewe nyumba walipiwa, wewe chakula watolewa, wewe walishwa na ndugu zangu, wewe wavishwa na wazee wangu, wewe walipiwa nyumba na rafiki yangu. Yani humtolea matusi mume kwa ihsani alomfanyia. Fatudhakiruhu sania, humkumbusha yale mambo alomfanyia. Mume wangu juzi mmekununulia simu mimi, mume wangu juzi mmekununulia gari. Ikiwa wako hao wakununulia na simu na gari, ni mifano tu naitoa. Usitarajie kupata wakukununulia gari wala kununulia licha gari, hata simu usitarajie. Na ikiwa atakununulia labda yebo yebo. Mara nyingi tununuao sisi wanaume kuwanunulia wanawake. Ni nadira. Wanawake ni nadira kupata mke wa kuwa yeye badala ya mume kumtumia yeye pesa, mke humtumia. Hakuna hiyo. Iliyoko ni kwamba yeye atakutumia I miss you na wewe utamtumia I miss you too. Yeye atakutumia I love you na wewe umtumia I love you too. Lakini wewe ukimtumia M-Pesa hakuna M-Pesa tu. M-Pesa tu. Hairudi kwako wewe. Hakuna wewe umemtumia 1000 yeye akakutumia 2000. Ni nadira. Hatuneni hakuna kabisa, lakini ni wachache sana. Pengine ni 1%. Ukupata mke kama hoyo, tandika ulale. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye kwamba tamunnu ala zaujiha, humtolea matusi. Wewe mimi chakula ni toao mimi. Mavazi hujivisha mimi mwenyewe. Wewe sijui mavazi yako, sijui chakula chako, sijui khairi yako, sijui kunyoshwa mkono na wewe. Watamunnu alayhi bil ihsan, na humtolea matusi kwa wema alomfanyia. Watuadidu alaiha hasanatiha, tena humuisabia. Kumbuka mwezi fulani, wakumbuka, angalia, angalia messages. Mwezi fulani nilikufanyia kadha, mwezi fulani nilikufanyia kadha, siku fulani mmekupeleka hospitali, siku fulani mmekununulia nguo zaidi, siku fulani mmekulipia watoto karo ya shule, fees za skuli, fees za madrasa. Tuhassisuhu daiman annaha kalbuhu nabidh, huyu mke saa zote humfanya ule mume ahisi kwamba moyo wake ni yeye hu mwanamke. Lao akisma akitomsaidia, akitompa, basi aweza kufa hapo hapo. Kwa sababu moyo ukisimama kupiga, halas, utafariki tu. Sasa kama amwambia, ujue maisha yako yako mkononi mwangu, mimi ndo ninaosimamia maisha yako. Lao si mimi, ungekuwa huna kula wewe, huna kulala, huna, mimi ndo nilipao bili ya taa, bili ya maji, bili ya nyumba, bili ya gari, bili ya skuli, bili ya kila mahala. Kwa hiyo maisha yako ni yashishie mimi. Wa ainuhu albasira, na humuonea kwamba wewe lao si mimi ungeona chochote. Mimi ndo nimekufungua mato wewe. Mimi ndo nimekufanya wewe ujue mji. Mimi ndo nimekutia mjini, mimi ndo nimekufundisha mambo ya teknolojia, mimi ndo nimekupandisha ndege, mimi ndo nimekusafirisha, mimi ndo nimekuonesha mahoteli, mimi ndo nimekuonesha kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. La yastati'u al-aishu bidunha. Yuamuonesha huyu mume kwamba wewe lao si mimi hutoweza kuishi. Ukinikosa mimi huna cha maisha wewe.
ukinikosa mimi huna cha kuhai wewe, liannaha akhrajathu lilhaya, kwamba yeye ndo alomfanya aishi huyo mke, yuamtolea matusi mpaka kumuonesha kwamba mimi ndo nilokufanya wewe uishi tena wewe. Lao si mimi ungekuwa saizi uko kitambo umeshazikwa uko kaburini. Sasa mwanamke kama huyo ambaye kwamba yuaitwa Almanana, mwenye kutolea matusi, hapendezi kwa mwanamume. Na saa nyingine hamwambii yeye, lakini atawaambia marafiki zake. Memona? Memona? Pendeza? Hizi nguo nilomnunulia mimi. Hayu hata kunua nguo huyu. Hajui. Alikuwa hajui hata kuvaa huyu. Mimi ndo namfundisha kuvaa. Mimi ndo namfundisha kumechi. Mimi ndo namfundisha kuvaa masteli. Mimi ndo namvalisha kofia nzuri. Mimi ndo namfanyisha kadhaa na kadhaa na kadhaa. Haitakiwi namna hii. Waarabu wanamsemu wasema, mfanyaji mema yapendeza aharakishe kule kufanya mema, na afiche katika yale mema yafanyayo, na asahau kuwa kuna mema niliyoyafanya. Kaida hii. Ukiwa unataka kufanya mema, usitangaze, usicheleweshe, usikumbuke, sahau. Waswahili kwambia tenda wema wende zako, manake usikumbuke tena. Fala yufsidu bil mumatala, mambo matatu haribu wema: kuchelewesha, kutangaza na kukumbuka mema ulomfanyia mtu. Usikumbuke katika mema mambo matatu. Katika mema usiwe na mambo matatu: kuchelewesha kufanya ule wema, kutangaza ule wema uliofanya, kadhalika kukumbuka. Saa zote amemfanyia mimi, sio umeona? La, wewe fanya, innama nut'imukum liwajhillah, fanya liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa hiyo sifa mbaya ya pili ni almanana. Ya kwanza ni al-annana kwa alifu, ya pili ni kwa mimu. Almanana, al-annana ni ule mwenye kupiga zitunu saa zote kulalamika. Almanana ni mwenye kutolea matusi: mimi ndio nafanya, mimi ndio, mimi kila kitu mimi. Haitakiwi mke awe na tabia kama hii. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ile hadithi alionena, tasaddaqna ya ma'ashara an-nisa, toeni sana sadaka yenu wanawake, fa inni ra'aytukunna aktharu ahli an-nar, mimi nimeona nyinyi ndio wengi watakao kuingia motoni wanawake. Wakamuuliza, wa bima ya Rasulullah, ni sababu gani ambazo kwamba zatusababisha sisi kuingia motoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sababu mbili za msingi. Ya kwanza asema tukthirna laana, mapenda kulani sana, mkikasirika hamkumbuki tena Mwenyezi Mungu, mutalani, hana maana, hana nini, hana hakumbuki. Watakfurna al-ashir, na lile tangamano jema zuri lote haya nifanyia, haya ninunulia, mimi ndo nikimpa, mimi ndo nikimnunulia, mimi ndo nikimlisha, mimi ndo nikimvisha, mimi. Wewe ulifanya kwa ajili ya Mungu, ulifanya kwa ajili yake? Fanya wema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia ya tatu ambayo kwamba ni mbaya, al-hannana kwa he. Al-hannana, hannana ni yule anaye kuwa tahinu ila zaujiha al-awwal. Saa zote mume wangu alikinifanyia, mume wangu. Huyu mara nyingi ni ule mke, tabia hii ni huwa na ule mke aliolewa akawatwa kisha akaolewa na mwingine. Baba watoto hakuwa na tabia hiyo. Baba watoto akinivumilia, baba watoto akinipenda, baba watoto. Hata nakumbuka kisa Juha aliyoa mwanamke. Juha alifiliwa na mkewe. Akanena, na mimi nitatafuta mke amefiliwa na mumewe nimuoe. Akatafuta mke ameolewa amefiliwa na mumewe akamuoa. Siku hiyo wamekaa kitandani, ule mkewe akamwambia Juha, marehemu alikuwa akinifanyia kadhaa. Marehemu alikuwa akinikataza nikitaka kutoka. Marehemu alikuwa akininunulia nipendacho. Marehemu alikuwa akinilisha nitakacho. Marehemu, na Juha naye akasema marehemu alikuwa haniombi. Marehemu alikuwa akataja mwisho Juha akamwambia, sikiliza, hichi kitanda ni saizi ya watu wawili. Wewe umemtaja wako na mimi nimemtaja wangu. Sasa si tushuke tuwatie wao marehemu hapa. Maana yake naona hichi chumba hakitotosha watu wanne. La, haitakiwi. Khalas. Bal ya itakiwalo umwambie kinyume, alhamdulillah,
sasa nahisi nimepata mume, na yeye mume akwambia sasa nahisi nimepata mke. Alhamdulillah. Kwa nini? La, naona na furahi tu vile tunavyoishi, sio ule wa kwanza alikuwa ni mke, ule wa kwanza alikuwa ni mume. La, haitakiwi. Ndoa iliyopita haitajwi, haizungumzwi. Wala ukitaka jambo isiwe ni sababu istimala kumvutia huu mume wa sasa kwa kumuelezea mume aliyotangulia. Marehemu mashallah, siku ya Ijumaa hapa alikuwa hatukosi kula pilau. Sasa hata Ijumaa twala sima. La. Watahinu ila abiha. Ima saa zote ni kumkumbuka, ni kumtaja mumewe au kuwakumbuka wazazi kwetu. Babangu likuwa ntakacho, babangu mpendacho, babangu Jumapili hakosi kunipeleka kula skirimu, babangu Jumamosi hakosi kutupeleka auti, kakangu, watoto wangu. La, haitakiwi mwanamke kuwa na tabia hii. Ami yangu mashallah, Mungu amrahamu, kama leo hivi Idi lazima anunue mbuzi mzima tutindie. Babangu sijui mume mtalaka wangu marehemu, watukadimuhum ala zaujiha. Yani huwa thamini kwa kuwataja saa zote zaidi ya mume wake. Watahinu ila ibni hasagir. Au hana time tena na mume. Mume mke amezaa, saa zote ni kijana tu. Mume akiingia hana shughuli, yeye ni kukaa na kijana. La. Kijana ana wakati wake, na mume ana wakati wake, na wazee wana wakati wao, na marafiki wana wakati wao. Fa'ti kulladhi haqqin haqqahu. Kila kitu kipe haki yake. Time ya kukaa na wazee ni wazee, time ya kukaa na mume ni mume. Jua sasa hii time ya mume wako. Na kama hivyo wale wanaume na wao, TV na time yake, watoto wape time yao, magazeti yape time yao, simu ziipe time yake, na mkeo mpe time yake. Sio wewe mke mpaka haya mke wangu tuanze tukalale. Wakati gani utazungumza naye? Wakati gani utashauriana naye? Wakati gani utaulizana naye? Wakati gani mtambiana naye? Haitakiwi namna hiyo. Inatakiwa huyu hichi kina wakati wake na hichi una. Sasa katika tabia mbaya ni mwanamke kuwa yeye hanana, ana kitu ambacho kwamba amekipa first priority zaidi ya mume. Mpaka mume, haya mimi ndio kulala, ukimaliza kumlaza utakuya. La. Kuwa na time ya watoto, kuwa na time ya mumeo. Fayankasim. Hubidi sasa ule moyo wake ugawanyike baina ahliha. Umekuwa sasa kuna time ya mara atataja familia yake, mmemisi jamaa kweli, mmekumisi lamu, mmekumisi. Yaani wewe mke baada ya kukaa wewe ukamuonesha mumeo kwamba kila kitu amekuwa ni badali, kwa sababu mume siku zote akioa kitu wasia wa kwanza tutataka tumwambie ule mume, elewa huyu alikuwa na maami, umekubali kwa ami zake ni wewe sasa. Huyu alikuwa na baba, umekubali kwa babake ni wewe. Huyu alikuwa na mama, umekubali kwa mamake ni wewe. Huyu alikuwa na ndugu wa kike na wa kiume, umekubali ndugu zake kuwa ni wewe. Naam. Yaani wewe iwe ndio badali ya wote. Asimtamani ammi, asimtamani mjomba, asimtamani shangazi, asimtamani khalati, asimtamani baba, asimtamani mama, asitamani yoyote, akutamani wewe tu. Sasa ni lazima huyu mke na wewe umuoneshe kwamba yeye asiwe ni hanana tahinu ila ghairik. Anakite yu mtamani mwingine sokuwa wewe, awe akutamani wewe tu. Ukiingia kama ana kazi yoyote yuiacha kwa ajili yako wewe. Ukiingia kama ana shughuli yoyote yuachana nayo kwa ajili yako wewe. Fayakunu hadhu zauji minha alfata. Huwa hadhi ya mume kwa ule mke ni ujana tu, ni vijana. Basi mke akiingia, mume akiingia labda ateze na watoto, mke hana nafasi na yeye. Haitakiwi. Kuna wanaume miskini wakiingia majumbani hawana budi wateze na watoto, kwa sababu mke hana nafasi ya kuteza na mumewe. Nini? Mume ukitezea kwenye simu, mke ukitezea kwenye simu, ni grupu hili, ni Twitter, ni Facebook, ni Instagram, ni Telegram, ni TikTok. Ye hana time na mumewe. La, mume wako ndio wawe Facebook, mume wako ndio WhatsApp, mume wako ndio Telegram, mume wako ndio Instagram, mume wako ndio TikTok, ndio Twitter, ndio kila kitu.
Na tabia kama hini ni tabia mbaya sana. Ndiyo mapenzi maovu ya mke kutamani kingine isokuwa mume. Na ni mtaimbo mbaya huvunda maisha ya ndoa. Kwa sababu mapenzi yaliokuwa khalis ya kukipenda kitu fulani hicho hicho ndiyo msingi wa maisha ya ndoa. Mimi nampenda mume wangu tu, sitaki chochote. Mimi nampenda mke wangu tu, sitaki chochote. Mzazi huambiwi watukie, lakini wewe umemweka ulawia katika mapenzi ni mume. Kama yeye mume aweke ulawia katika mapenzi ni mke. Sifa ya nne ni alhadaka. Hadaka. Hadaka ni mtu yani mwenye mato ya kuona mbali sana, huitwa haddaq. Yani ni mtu mwenye kukodolea, mkodoleaji mato. Kiswahili wangu haddaq yani mtu mwenye kukodolea mato, akionacho akitaka. Yani ya tabia yake ni kuangalia fulani ana TV gani, fulani ana simu gani, fulani amevaa nguo gani, fulani ana shuga gani, fulani ana kitu gani, fulani uketi kwenye nyumba gani, fulani hupanda kipando gani, hutukuliwa na tuktuk, hutukuliwa na bodaboda, hutukuliwa na gari private, hutukuliwa na Uber, hutukuliwa na sijui nini. Yeye kazi yake ni kuangalia fima inda nasi, watu wana nini basi. Faturidu antakuna mithla fulani. Siku zote ya naye ataka kuwa, sistangu, mashallahu, ameolewa mume wake juzi juzi, mume wake ashamnunulia gari, mume wake anamnunulia tuktuk, mume wake anamfungulia akaunti, mume wake anamnunulia shuga jipya, mume wake amemkodishia nyumba ya kisasa, mume wake amemkodishia nyumba ya rumu tatu na hana hata watoto, si tu watoto tele. La, haitakiwi. Fala turdhi bil yasir, fala tardha bil yasir. Haridhiki kwa kichache. Ataka kama aliyokuwa nacho fulani na yeye awe nacho. Wala taqna bil qalili, hakinai kwa kichache. Kile apewacho yeye hakinai, ataka apewe. Na hii ndio sifa mbaya ya wanawake. Wabaya ni wale wenda kuelezeana, mimi mume wangu mashallahu amenipa kadi aswa, yeye hunitilia tu, mimi nitumie nitakavyo. Usieleze neema zako kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ogopa kuhusudiwa. Sababu ya pili, waweza kumtia chuki mwendani wako, kuonekana mbona fulani na mimi sifanyiwi kama afanywa fulani. Lakini cha muhimu, kila mmoja aelewe watu hawafanani. Wewe ridhia, warḍa bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ridhia kila alokugenyia Mwenyezi Mungu. Mume wako Mungu amemjalia, hana uwezo wa kukupa kadi ya benki, hana uwezo wa kununulia gari, shukuru. Shukuru. Kuna watu leo watamani wawanunue waume, hawawezi. Fahia mithlu nar. Utamuona mwanamke huyu ambaye kwamba ni hadaka, mfano wa moto. Kila kilioko karibu na yeye ataka kukila tu. Kila kionacho ataka, akitaka yeye. Taakulu kulli shay'in. Hula kila kitu le moto mpaka hujilae mwenyewe. Tutibu nafsaha bil muqarana. Hujitaabisha siku zote kutaka ajifananisha kama fulani. Kwa nini fulani amenunuliwa vitambara aina fulani? Kwa nini fulani amenunuliwa gari fulani? Kwa nini fulani ana kitu fulani? Kwa nini fulani ana kwa nini? Sasa yeye kazi yake ukitizia kwa nini? La, haitakiwi. Wewe ni wewe na yeye ni yeye, hata majina mtafautiana. Kwa nini wataka riziki yake yeye iwe yako wewe? Je, atakapokuwa na maradhi, akipata corona na wewe utanena, kwa nini Mwenyezi Mungu na mimi hanipi corona? Mbona akipatikana na ukimwi, akipatikana na kansa, hutamani ukanena fulani ana kansa na mimi natamani nipate kansa? Haitakiwi. Watudhi ba'laha bitalabati almutawaliya. Humuudhi mume wake kwa mahitaji ya kila leo. Mara mume wangu nataka kadha, mume wangu nataka kadha, mume wangu nataka kadha, mume wangu nataka ununulie kadha. Na kuna wanawake awwalul wahla, mwanzo wa mambo kwambia mimi sitaki chochote. Kitanda tu nitosha, godoro tu nitosha. Mara tukipata na kifriji kidogo, tukipata na TV kidogo, tukipata sijui na kifeni, tukipata na AC, tukipata na kijigari, tukipata, subhanallah. Haitakiwi mwanamke saa zote kumtiriri mumewe. Muate mume wako ye mwenyewe aelewa. Ya faradhi ni lazima mwambie nchakula kuetee, mwambie mume wangu, mbona hutuletee na sisi kitoweo, mbona hutuletee na sisi chakula. Lakini zitu athath almanzil, pambo,
pambo la nyumba, nenda naye aste aste, mdogo mdogo. Tagharu min ukhtihi wa akhihi, huu mwanamke huwa una ghera na huwa ana wivu. Kwa nini ndugu yangu yuaketi mtaa fulani, mimi nikae mtaa hunu? Kwa nini ndugu yangu watoto wake wapelekwa skuli na gari ya skuli, wangu ende na matatu? Kwa nini ndugu zangu wake zao wastarehe, mimi nisiwe na starehe kama wake za ndugu zangu? Watagharu ala ammatihi wa khalatihi, kwa nini anti yangu, kwa nini anti yangu, kwa nini anti yangu yakaa nyumba nzuri, nyuma rumu tatu, mimi rumu moja tu? Daima tanzuru ila ma inda nas wa tainu bishakwa, siku zote kuangalia fulani ana nini, fulani amenunua, fulani juzi anunuliwa fanicha kutoka Dubai, angalia mume wake anakwenda Saudi ashambadilishia, huyu wangu fanicha ni hizo hizo kuanzia wakati wa Nabii Allah Nuh. Saa zote yeye ni kulalamika kwa mashtaka. Watarfa'u aqirataha bil anini wattanini, siku zote yeye ni mara nini, tuate, tumeolewa kama hatujaolewa. Famusahabatuha alqam wa rifqatuha mararatun wa zaqum, mwanamke kama huyo kusuhubiana na yeye ni shida, ni tabu, ni dhiki, na kuishi na yeye haiwezekani, ni dharubu, ni matatizo, ni balaa. Kwa hiyo ukhti yangu, mamangu, dadangu, binti yangu, usiwe na tabia ya kila ukionacho wataka kumlazimisha mumeo na wewe akuletee. Usitamani waliopewa wenzako, hujui ni vitu gani wao hawajapewa wewe umepewa. Usiangalie ulokikosa, angalia wewe ulonacho, ni wengi watamani wapate kama wewe. Shukuru tu, kuna wengi watamani ndoa kama wewe ulivyokuwa kwenye ndoa. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-khamisu, al-khamisatu, sifa mbaya ya tano, al-baraka, ni ule mwanamke apenda kungara-ngara saa zote, yeye kuwa kalbark, kama umeme yuangara. Manake apenda kungara si kwa mumewe, apenda kuwa mpambe, kujipamba si kwa mumewe. Yani mwanamke huyu akitoka ndoa yajipamba. Kwa ufupi, pambo lake ni kwa sokuwa mume wake. Mumewe atamani kumuona amejipamba. Yani yeye akiwa yuenda harusini, yuenda matangani, yuenda hospitali kumwangalia mgonjwa, yuenda sijui kumtembelea fulani, kumwaga fulani, ndio atajipamba. Lakini hana pambo hili kwa ajili ya mume wangu. Mume haisi bangili zake, mume haisi zipuli zake, mume haisi staili za nyele zake anazozifunga. Yeye kujipamba ni wakati kwa yuatoka kwenda kuonekana na wengine. Huyu ni mwanamke, hii ni sifa mbaya. Na wanawake wengi, ni nadira kupata wanawake, hatuneni hakuna, wako lakini wachache, penda yuajipamba, lengo na madhumuni si kwa ajili ya harusi, si kwa ajili ya matanga, si kwa ajili ya mgeni, si kwa ajili ya kushinda, si kwa ajili ya kwenda kumtembelea, yote ni kwa ajili amejipamba kumkalia mume wake tu, na yeye uko kwenye pambo, amvalia kanzu nzuri. Ani wakati wa kula akamvalia kanzu mumewe, akamsetia nyele, akaziseti kisawa sawa, kama ni ana uwezo akaenda na saluni. Hii kwa ajili ya mume tu. Atalalamika yeye, atasema waume matezo matozo, mume hataki kutoa chochote, hataki kugharamika. Mbona wewe wajigharamikia kwa ajili ya harusi? Si umgharamikie mumeo utapata thawabu zaidi? Walaisa lizaujiha illa thiyabu tabih, mumewe haoni lele nguo ya kupikia au lile dikula leso la kwenda kulalia. Utakuta ana sabuni special, ana shampoo special, ana perfume special, ana udi special wa kuendea nde. Lakini wa nyumbani pefu ya moto ya mtosho, utafikiri ni mtungi yeye. Harufu fulani maalum yajulikana, hii ya mume. Ya nde ana mafuta aina 10. Yeo na hini kesho namna hini, ana udi kadhaa wa kadhaa. Mume ufukuziwa kwa pefu. La. Laha wajhul haura inda al-khuruji. Utafikiri ni hurul aini wakati wa kutoka. Uso umemetuka, uso ngara.
wawajuhu nshauha fil bait, na una uso wa matanga nyumbani, uso mbaya nyumbani, uso mekundana nyumbani, lakini wakitoka yuamemetuka yuangara. Tubalighu fit tazini, yuajipamba sana kitaka kutoka, na yuamaliza nyakati zake zote kwenye kioo akiwa ataka kutoka, lakini hana hata dakika kumi ikiwa ataka kubakia. Mume wake hamuoni ila kwa zile nguo za kwenda jikoni na nguo za kazi basi. Lakini nguo kwamba hizi nikumpambia mume wangu, hizi nikumvalia mume wangu, hana nguo ani. Ni mwanamke gani aweza kuwa mkweli na Mola wake aseme hili kabati, angalia hizi ni nguo za harusini, hapa sana utapata nguo ni 10,000 za Kenya, na hizi nguo za mume wangu sana utapata ni 20,000. Uko mwanamke kama huyo? Kama huko, tuainua mikono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtie peponi na Khadija. Lakini utakuta ni kinyume. Nguo za harusini 20,000, nguo za kuvaa nyumbani ni marobo ya kwa Somale, na madera ya kwa Somale ya shilingi 2,000 na 3,000. Subhanallah. Si sawa namna hii. Natakiwa mume anunuliwe cha ghali zaidi. Mume perfume zake nza ghali zaidi. Mume marasho yake, mafusho yake, perfume zake, nyudi zake nza ghali zaidi, fitna zake nza ghali zaidi. Lakini leo ni kinyume. Mume hina apakiwa mume ni ghali zaidi, lakini kumpakia mume tilia matirisi moja tu tosha, lakini harusini matirisi 100. Subhanallah. Kwa hiyo moja katika tabia ambazo kwamba hazivumiliki kwa mume ni mke kuwa albaraka, apenda kung'ara kwa wengine, hang'ari kwa mumewe. Asadisatu, tabia ya sita ambayo kwamba hairidhishi kwa mume mke akiwa nayo, ashaddaka, ni ule mwenye maneno makali kwa mumewe. Ana maneno makali sana. Na hii ni shaddaka, ni alati tashduku ala zawjiha bil kalami, makhudhatun min ashidqi wa huwa alkhaddi. Hizi shidqi, utoa mabomu makali. Yani ana maneno yenyewe, maneno ya ataali wa taghatrusi ala zawjiha, kujiona kwamba yeye ni bora kushinda mumewe, yeye ni muhimu kushinda mumewe, yeye ana thamani kushinda wewe, yeye ana uwezo kushinda wewe, yeye ni mzuri kushinda wewe. La tarfa'u lisanaha alaiha, ulimi wake uko juu sana siku zote mke akizungumza. Wewe bwana mistaki tena story zako, mimi nikoma hapa. Angalia, sikiza, shika adabu na adabu ikushike. Mimi babangu tu, mimi wakuolewa na wewe, leo wajijua, lakini wewe wajitazama, lakini ushawahi kusimama mbele ya kioo ukajiangalia, hebu niangalia na mimi, tuko sawa mimi na wewe, tuko gereji moja mimi na wewe, shukuru mimi nakusubiria wewe, lakini wallahi nikoma hapa, natamani nikutapike. Watatawalu alayhi, na hurefusha maneno, yani humwambia maneno mazito yule mumewe. Watadhharu adalataha thakafia baina yadehi, mimi nasoma, wewe unasoma nini? Mimi na madegree, wewe una nini? Mimi na PhD, wewe una nini? Mimi na kadhaa. Ukhti yangu, wallahi kuna watu wamesoma wakawa maprofesa hawakupata mume. Nishawahi kuelezea kisa. Mwanamke amesomea mambo ya watoto wadogo, mambo ya vijana, amemaliza kila ina certificate, kila kitaka kuolewa asema bado nitakuendelea kusoma, kila kitaka kuolewa mpaka kitahamaka, ana miaka 48 ndio ashamaliza kusoma. Kila mume atakaye kwenda kumuoa hufikiria yule ana certificate zote atanikubali mimi? Yule ana certificate zote, je, aweza kunikubali mimi kweli? Mwanamke kama yule hawezi kunikubali. Siku hiyo ameingia mwanamke akamwambia, akamlilia shida ya mumewe hivi na hivi, akamwambia natamani ningekuwa na uwezo niuze certificate moja tu, certificate zote niziuze hizi nipate mtoto wa kuniita mama, natamani jina la kuitwa mama, lakini hakuna tena mume nitakao.
na akiangalia ashafikaribia kukapuka, yani kufika miaka ya kutoweza kuzaa. Kwa hiyo ni moja katika tabia mbaya ya mwanamke kuwa mwanamke asiwe na tabia ya ashadaka, kumtolea mume kumtolea ngware, kumtolea ngware, yani kumtolea ufidhuli mumewe. Fatadhharuhu fi qalibi aljahili ghaira alarifi, yani umdhirishia kama mume wako mjinga, mume wako hakusoma, mume wako mpumbavu, mume wako mshenzi, mume wako hana maana, hajui lolote, na yeye akajidhihirisha kama yeye ni mtu msomi aloendelea, anayejua, ana ujuzi, na henda pangine mpaka akamtolea siri ya mume na akavunda heshima ya mume kwa ulimi wake. Takuta mwanamke kama huyu ulimi wake ni kama kibati, hugonga, hukupiga kichwani moja kwa moja. Fi kulli taliatin wa nazla, humpija mumewe kwa lolote afanyalo. Akifanya hili, haa sasa we mume gani kweli? Akifanya hili, akija mapema, mume gani? Urudi nyumbani saa hizi. Akichelewa, mume gani? Unalipi utoka kulifanya la maana hukonde, subhanallah. Mume hana la kheri hata moja taka, hana hata moja taka lukulifanya ikawa ni kheri kwa kee. Kila alifanyalo mbala. Hini ni tabia mbaya, ni tabia mbovu, ni tabia hairidhishi, ni tabia chafu, ni tabia haina maana, ni tabia haivutii kwa mume. Hizi tumeelezea ni mambo sita, bado mambo takriban yote ni 15 insha Allah Taala. Mambo yalobakia tutaeleza siku nyingine kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie na sifa mbaya kama hizi, atuepushie na tabia mbaya kama hizi, atupe kupendana, atupe kuheshimiana, atupe kujaliana, atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahirabbil alamin.